Kenya. Mara ya tatu tena mimi Mkenya. Elections bila nyuma. Na naambiwa USA wako na hashtag kama tatu hivi. Hili ni shirika la maendeleo Marekani. Pata chanjo tuwe chonjo. Nyinyi mbunge speciali. Mbunge huyu ameparara. Yo! Wapi watu wangu wa Kaloleni? Wapi watu wangu wa Rwanda Masi? Watu wangu wa Flamingo? Yeah. You want the future holds ni brush na blood ime replace paint ku produce pictures za kuogofya. Sindio? One more time. Nikiwaambia forum sieve mnasema design, sawa? Forum sieve design, midrift design. Your design. Aha. Yani Lando. Lando pale pale iko pale juu mlimani. Na watu milimani, watu milimani wako wapi? Watu milimani wako wapi? Ndio watu wa milimani hapa. Acha nizungumze nao. Sasa binti kitu nani? Nita Michelle. Michelle natoka mtaa gani? Natoka Ngata. Natoka Ngata. Ngata is on the other side of town, yeah? Overdose, utaweza overdose? Itaweza sana. Ukipewa utaweza na jemeni? Yeah. Amese... Lakini nataka Sonia pambele tumuone jemeni. Kijana huyu amewachezea wafalme na wafalme. Napenda wote bana patena watu mziki bana bro. Hey yo, hey yo, hey yo. Igo, igo, igo.